chama cha odm kilibuniwa mnamo mwaka wa 205 kwa lengo la kupinga marekebisho ya katiba vigogo watano waliongoza mswada huo wa kutofanikisha marekebisho ya katiba mwaka huo leo wameonekana kuwa mahasimu wanamantiki na wanamantiki awakutupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa walipolonga ndugu wawili wakipigana chukuwa jembe nenda ukalime ama kweli mambo ya wapenzi mpango wa kando hawezi kusuluhisha baada ya siri nzito ya viongozi wakuu nchini kurushiana cheche matusi kwa muda sasa watafitwa masuala ya siasa na mtazamo mzima wa dira ya tandao unabashiri uhusiano uliopo kati ya maadui hawa wawili wa kisiasa aliyekuwa mbunge wa makuweni kabondo wa kabondo ameweka wazi uhusiano wa vigogo hawa wawili ambao huigeza kuwa maadui na kueleza hofia hili kabondo aliandika kwenye ukurasa wake wa twitter kwamba kuna njama miongoni mwa viongozi hawa wakuu nchini kugeuka ndime zao na kwa hujumu wa kenya kabondo anadai kumekuwa na ya kisiri kati ya rais ruto na kiongozi wa azimio railamo odinga wiki chache zilizopita nilikujuza mtazamaji kuhusiana na mchakato wa rais ruto kumbunia nafasi kigogo upinzani odinga kupitia agizo la mwanashiria mkuu haya yametiwa chapa nilisema lolipo kama halipo laja kuna tetezi zaidi na uvumi nchini kwamba kigogo huyu wa upinzani tayari ana habari hii ya nafasi yake bungeni ni nini maana ya nusu mkate nini tofauti kati ya handishiki na makubaliano duru zinasema kwamba huenda waziri mkuu msalem davadi akapoteza umaarufu wake kama waziri mkuu na kusalia tu mkuu wa mawaziri mswada wa maridhiano bbi ulilenga kumpa nafasi ya juu zaidi waziri mkuu huku rais akisalia jina tu bwana mdavadi chunga usianguke ama kweli mtu wa fulusi akapewa karatasi za kaki aidha fununu zinazidi kuenea kwamba wabunge waliokejeliwa kuwa waasi wa odm ndiyo njia kamili ya Kamilia makubaliano kati ya upinzani na serikali kupitia bunge la kitaifa huenda odinga akafanywa waziri mkuu rais wa zamani huru kenyatta akawa mjumbe maalum na kinara wawaipakalonzo msioka kuchukua nafasi ya mjumbe mkuu haya yanajiri huku ruto akitakiwa kuwa makini wakati yupo ofisini asije akapatwa na sheria anazobuni mwenyewe imerekodiwa kwamba kiongozi huyu wa taifa william ruto kweli ikachukua shoka tayari kupambana na vina vya mikonge mikomavu emanuel wekesa mtazamo wa dira